Kufuatia baadhi ya baiskeli ambazo zimekuwa zikitolewa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Plan International kwa wasichana ili kuwarahisishia katika masomo yao, baadhi ya wazazi wamekuwa wakizitumia kwa matumizi yao binafsi na wengine kushindwa kufanya matengenezo, hali inayopelekea lengo la kuwasaidia watoto wa kike kushindwa kutimiza ndoto zao za kimasomo. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa mradi wa KAGIS Geita, Nicodemus Gachu, kwenye uzinduzi wa ugawaji wa baiskeli kwa wanafunzi wa kike chini ya Plan International kupitia mradi wa kuwawezesha wasichana kuendelea na masomo wa KAGIS unaofadhiliwa na serikali ya watu wa Canada. Amesema pamoja na jitihada kubwa ambazo zimeendelea kufanywa na utoaji wa baiskeli, bado wazazi wamekuwa ni chanzo cha kuzitumia na kusababisha watoto wao kutokufikia ndoto ambazo zimekusudiwa na shirika hilo na ya nchi kwa ujumla. Lakini pamoja na umi wake, sekta hii ya elimu inakumbwa na changamoto mbalimbali hasa kwa watoto wa kike. Miongoni mwa changamoto hizo ni umbali mrefu, utoro na wanafunzi kuacha shule, uhaba wa miundombinu inayozingatia usawa wa kijinsia na jumuishi, uhaba wa maji shuleni, upungufu wa vyoo na chumba maalum kwa ajili ya wasichana, pamoja na changamoto nyingine ikiwa ni afya ya uzazi. Changamoto ya umbali kusababisha wanafunzi kutembea umbali mrefu kutoka nyumbani hadi shuleni, hasa kwa shule za sekondari, ambao unasababisha wanafunzi hasa wasichana kukabiliana na hatari pamoja na vishawishi vingi na vitendo vya ukatili vinavyopelekea wao kukatisha masomo yao. Mara nyingi wamekuwa wakikatishwa tamaa na umbali huo na hata kutawaliwa na hofu ya kuadhibiwa kwa kuchelewa kufika shuleni na wakati wa kurudi nyumbani kutokana na kutembea muda mrefu. Nyingine ni kuhusu matumizi na matengenezo ya baiskeli hizi ambazo tunazigawa na zingine tulizigawa mwaka jana. Pamoja na shirika la Plan International kupitia mradi huu kutoa baiskeli kwa wanafunzi walengwa, baadhi ya wazazi na watu wazima wamekuwa wakitumia baiskeli zilizotolewa kwa wasichana hao, na hivyo kuwanyima wasichana fursa ya kuzitumia kwenda na kutoka shuleni kila siku. Pia matengenezo ya baiskeli yamekuwa changamoto kwa baadhi ya wazazi, hivyo kusababisha wasichana kutotumia baiskeli kila siku. Nao baadhi ya wanafunzi wameelezea changamoto ambazo walikuwa wakikutana nazo na manufaa ambayo wameendelea kuyapata kutokana na kupatiwa usafiri huo wa baiskeli. Changamoto ilikuwa ni kubwa, tulikuwa tunachelewa kufika shuleni, pengine njiani vishawishi mbalimbali, na pamoja ukichelewa unaweza kugairi ukasema rudi nyumbani, inaenda kupelekea utoro, ambapo inaenda kupelekea kupata adhabu, wengine wanaamua kuachia na shule. Tulikuwa tukipata changamoto, tunafika shuleni tumechelewa, alafu pia tukiingia darasani uwezo wa kusikiliza mwalimu anachofundisha kwa sababu unakuwa umechoka, unaweza hatimaye ukafikia kipindi unaweza ukasinzia. Kwa hiyo mwalimu yeye anaweza akakufikiria vibaya, kumbe unapitia changamoto. Mkoa wa Geita, Martin Shigela amesema kundi kubwa ambalo lipo kwenye hatari pindi wawapo shuleni ni watoto wa kike, kutokana na vishawishi vingi ambavyo wanakumbana navyo kutokana na kukosa usafiri, na kwamba kupatiwa kwa usafiri huo utasaidia kunusuru vishawishi. Wanaangalia elimu ya watoto wa kike mbele na challenge kubwa. Ndio maana kategoria hizo kwa adolescent girls. Na dawa figeo zinawakuta kwenye miaka ya 13, 12, 13, 14, wakati mwingine 11, kwenda kwa kwenye miaka 15, 16, 17. Kwa kama hizo ndifaini project hii, wakona hili ndio kundi la watoto wa kike ambao liko kwenye riski kubwa. Riski kubwa kwa sababu ya mazingira. Mtoto wa kike anaposafiri mbali mrefu kwenda shuleni anakumbana na vishawishi. Mradi wa KAGIS unalenga kuwafikia jumla ya wanufaika wasichana na wavulana 102,336 katika shule za msingi 73 na sekondari 17 pamoja na walio nje ya shule katika vijiji 118 katika eneo la mradi.